Jay, mtazamaji wa mjua aliye mama wa kaunti ya Laikipia, yani First Lady au Mrs. Nderitu Muridhi. Ni habari njema kwako sasa kwani utapata kumjua Maria Mbeneka, mzaliwa wa kaunti ya Nairobi kutoka jamii ya Akamba, anayesimamia chama cha First Ladies wote nchini Kenya. Aliwahi kuwa mweka hazina wa LSK na kwa sasa ni mwanachama wa Red Cross humu nchini. Kwa majina mimi naitwa Maria Mbeneka. Na vile umesema, mimi ndiye First Lady wa Laikipia County. Na meme ambayo ilikuwa inatandazwa kule katika mtandao. Nafikiri watu walikuwa nasema ati ile vaccine inaitwa AstraZeneca. Naam. Kwa jambo la kuchekesha sana. Jina langu Mbeneka ni jina la Kikamba. Bi Maria atatueleza jinsi alivyobahatika kuwa mkewe Gavana Muridhi, pia swali hili ambalo wewe ungependa kulijua. History. I know. Kwa hivyo tuheshimu marafiki. Heshimu marafiki. Marafiki ni watu wa muhimu sana. Anaweza kukuonyesha njia nzuri na anaweza hata kutafutia bibi ama mume. Sawa, asante. Na kwa vile chelewa utapata mwanasi wako, usikose kuungana nami na ile Swanjiru ndani ya Ziwa TV mnamo Alhamisi hii tarehe 22 ili tufahamu nyota yake ilianza kung'aa lini na vipi. Mimi nilikuwa na nia sana ya kuwa wakili. Na there was nothing that was going to stand in my way. Kama ni shule, nimepata shule. Kipindi hiki kitarudiwa tena Jumamosi tarehe 24 saa 2 usiku mtawalia. Wanasemaje shinda vyema? Tindainesa.